mociaicio mondo anana vibes media itho ya mbai omundi ni ndini wa kula kula ndia ndeke na ni nondeke mwene lakini oyu ni we mumweta avieta ndeke tikara wa batu kinuga receive mama ngana nataka scout yes island island baaji nira nake yes wena mama nina mama na mama ni nyakwa na ni nyawa wa account ya masako yes. Na nikiwe tendetwe na ni mama gani mama ni gani wana mungu mutangi excess yes ni ndi mutangi mama wa Catholic maybe nige kape kape yes wande kanisa ya muti yes we matu yes ya kanisa maita sienda makonie lakini nene mama muito masaku mama saku abina wande baba na wande apai mu dressing nige ni mama saku na ni wa mama na mama ni wa mama tako ska na wande yes yeah you tiba kasongo baini tika kinwa mama atabigeta tiba tetele mama na weni tukonete na mama mwedha mwe hivi mama ni mwendea ni mwukumi mama hotel na mama ete jona ndo endi ebikita kwa kanfo alafu kile mundu ombili tembeke mbeke kwa kati mama kwa nuke ni wao ndonge yes lakini ya mbea ni mbea mbea ya mukamba iki ya mguasi wa au na niyo mana lakani mbea sena tuwe niki ya mbea ya mukamba ni wakana ya ok ni wana ni nona ize manjenzi mane kieneza kalonzo ngaina kwa adime na tu mandane nendo mwe ya tu mandane no komunisi yo mubike ya baby nedi ya bra ni medike ya siyo na ni ukulia walika kamba festival wakuna kindu na kuna wakuna wes na lika na kitambisho akamba maitu nenda twenda nei nenda twenda nena tuyekania uchiwazi waki kamba wa traditional mutinga yes waki tuo na walika nino ni na hivi bonze kana ni mana ya wazi kuletu ni kana mawani we no na bangi to believe everyone you kila mundu ende anene to kusuka ukona kana tuna ya tatu na kila mundu ndo unaekieta ngwa kaumba mundu atumi a lot of money kuiki ya mungu kuiki ya tano tumia mbesa ando kwa ole ni wana eki angali kuma kurea na umi ita kunyi na koke twini na eku usedi yes and then imagine ala na dina indi kalanyi ilo vinye ni kalana ni kalaku dia ndo watapakwa mindi na no ni komata ni maya mbesa bingi na mkene tete wolo windai kuki langu asi mama ndo kezo kite kangai ono wa mengi ndeka isietwa yes mbumi angelele ni kuendo ya matumbi ndo na nanga hiyo yes ndio na mambo siepa rangi ta matunde wa mbumi ba ande musomu ta wakosa sima kongere wanga mana nanga hiyo anenge sita o mundu ni tembea kila bandu o mundu ni amesa na kila mundu wonde bona na wasilikali yonde ndio so na nenge sitwa tu wadete mama yes no kabaki mita mimi na nanga ile kwa sema mimi moyangai nundu mama no bukomete na mama no wesi kutete na mama etei na mama ndetete ya mama akitao kimya ngayula wongo kimya ndeke ngayula babe ni ndeke si make naso kama munenge sietwa na munenga wini na munenga kusonga na anenga kimecha kwa nandu ngayusha katete mama yes na wao mwingi mono na yu ndo mama kia nangia mama sietwa kwa ndio tamizi hapa mama nangia mama sietwa na kwa nangia mama sietwa na kaini kakuta mseba ngaiti mwendesa wa mungu yes na mama kwa ndio mwingi mono kwa timba na masaku na ngidena wadi ndio mbesa wadi ndio mbesa ando mama amesema inewe masongewe na maerotia lakini toka kuivia mama ngamuya mama nenda ku studio mama nena vena mama ndo wadi wepa au ndine nyenge kala akini na kapena wadi nyenge kitna no wanduka wanenge wana anja mitanda ni wadi da upia akini ni ina mbaya zia kuna wadi usu nenda ku beru na akini lakini na kuna wadi usu ni ngo wanduka ina na kunia mama onena simusiye mbase na leo mbaka kwake ukeza askara bikira meso ndo kidipiti tabu kupitamo na mama haza ndake yabo kiwe ayimbe mwana cha ayimbe ni kacha kuweta bani wapi enda studio ndo mwanga mama mama ngolo wa woki ni ndeke na kaza ndo inwa wambe ni nyakwa na mwana nengie mama kibela ukeza kireke wa ndo nani na bikapa baba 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 adriba na hata mama kwikinuke kinuke kinuke kwa mama na kazi amengie sana wea
sisi bakwira sio no sio ko masoko kila mundu akwata kama na kambe yango tebendeke mama no dokumite nye ne ba mambesa ina moto ina kila mwa iko kwa madango bolo mbo ko kita mama yo baba kile no wali kebi o ni kadima ya kitulo si tani ya yesu yes na ndio kwana bawe na angi pia mbevi kete tu karibisha mama eh yana mo Ana ndo mendete mama. Naratu ya mama, mwana mete mama. Mwana mete mama. Ala mendete mama mbeka ngo. Mwana nga masame, nungo kapa. Tuwete le mama. Nenda, ala makaba wikibaye meana. Ala makaba leki. Nuhu, enda yume surukitu wa novena. Anambe za nambasi ya tusi asimo. Niku hati ya ngo kumitu ya novena. Na amezi wazala huu, lea mungu unu kwa mungu zoni ngayi. Amen. Tukila ndasibitu kila mina wakala la kini. Ndasibitu wakala hini. Ndasibitu. Tukunekita hizo. Ulonu huwa mama. Leta nisu ikapinduke. Ikapukalo kile. Kika niya yesu. Pe mundu kwendo nena ndeto. Tenge siya kambere. Tachoe mpi wa mapoko. Ila ya kwara nite na katijani. Nakuko biko no munde dia isaona kitumi kitumane tiana na mama nundu mama ni mutongo mundu ala wekie kuma AMP kuka ubikio no munde nitumona na ninge usenga niki andu meobua mama majasi ai mama ndadhukumite nitone to dhukumi wa mama na ndizi onemu nga support mundu ukumanga mama kanu kupalo cha maendeleo ma mama na nina mama mbamba tumbamba mundu ala no nete mama ekite ni mainge na ndie zao zalenda na nina mama kuba kupona asante Asante. Okay, nenda kwa asio. Na nabini la ane lulu. And I want this to go viral. Neno ndi wengo mete. Kuna mtu ambaye anatumiwa. Na kwa katika serikali ya Machakos County. Na I'm going to address this. Na ndia ndresa na Machakos County. Pe mundu wendi ni wangurubu ni ya county. Alafu ni akatumiwa. Mungu wa mama ni wa account endumea. Nundu wa endumea nga atomo mina la mefuma account. Andu mama Chagos County. Ewa ni mungu wa mkosea. Mwika kuhizi kukudu wa mungu na mama. Iyo. Iyo. Kukudu wa mungu ngeza. Nundu mungu sui kweza atumiwa. Eko ndu. Nikele kindu kiki buwe mama. Buka. Mama ukosea bili ya mama. Wakosea mungu ibaute. Mama usini mungu nesuni mutia. Na mama kondi ya masapu nene. No, na kundi zini. Mbaka kwa mwani, buzika kipebelo. Inezi, mama abikipebu. Mwani kube kukwila kwa chumo. Mama nosio kutita. Mwani omwe, tena ngo mango ya ono kwa mwani buka. Kwa hindi ya toko mwani mawa, kwa hindi mwani mwani. Mwani mwani, mwani mwani mwani. Mwani mwani kube kipeti. Mwani mwani, mwani mwani ya asia, ala makabu angwe na mwani mwani mwani. Kwa mwani mwani. Owe sobeno wakita wiliwa kwa kita bituwe na tewe mechaze ya. Kwa angwe na angai. Baina po angwe. Ngai. Ngai po angwe. Na angai na mwame waandiwa. Nani wako betilangwe. Anena mama nyinyi mwana waandiwa. Na akene kibetindiwa. Kwa utu ilatikwa hata. Kwa angwe na ito. Be. Mwekoromo zene ngai. Diwa ipo angwe. Eee. Kone nda kwa asia na mama Chakos County. Nye nate rebe na nato ni anga mbubia. Mama ni wanamba itano. Kwa buko mi. Zene mangawa na 47. Kona ye kwitze. Nesa. Nesa. Baki hawa ni bako la agriva. Kita wada kiki ba. Ando mama mboda mboda. Mambaka na mama. Nyaga gani ye kumi. Dio. Kwitze. E kumi. Kwitze. Mwengine weshe ngulikiwe. Namuka hali manyegwa. Nyenda kewa mozanga. Yes. Nunu ngari nengete sitwa aki angaka angaka kiambeka kayo siasayo ana amaka abangaka kiambeka kayo siasayo chaza risala ba biuka ngiye mos ninga me na mama ile tikola ndiba ya songa ye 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 Uwasi ya nyeno, ayindekia muzanga tiendai tiendai kwa india. Ayinendao kuyachiye. Ndaba ndaba ni tichamba u. Nyendoso na marata anda. Andala mungu kika anga umuwa mwaza tiendekia muzanga. Ikala miso abisho, nye niwa, niwa, nye niwa ngabana. Nye masaku, mama wabiza waandeti. Hali, damu, kisoka ni mwishu ngele hivu. Kwa hivyo mungu na wasewa onele, ukama nyangwete, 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 ukama ny
bagaga makiani mutese ndepe ya muzwela bikya ngai ni kuwa bebe sebe ni bote kiangamba kia ka ubebe ubera ndio tangira ni mama wa mama kianga kwa mama wa mama kwa mama la kisi na mtu ndo nake na mama wa mama ndo akabe kita asia anyanjia atuka atuka Ni bwa kana ni ngumi. Ira wajao jamo. Ni jamo kana ni ngumi. Ni next time mama. Yes. Mama.